tunatambua kazi nzuri kama sisi waimbaji both wa secular and gospel. Ndio maana tumekuja hapa, pia tumekuja kwa niaba ya mheshimiwa Steve Arika. Amekuwa mtu wa karibu sana hasa wakati ambapo tuko na mambo kama haya, iwe sherehe, amekuwa mtu wa karibu sana. Iwe saa 8 usiku, iwe saa ngapi, yeye yuko pamoja nasi. Na kuna mtu hata mmoja hapa ambaye Steve hajasaidia. So tunatambua kazi nzuri ya Morai, and thank you, tumekuja kwa niaba yako na pia kwa sababu ya familia hii ya mzee Nyachae. Kwa sababu tumemaliza kipindi hicho cha cha gospel, sasa tutaka kuingia kipindi kingine cha secular. Lakini kama imani moja tenge jiro yo kabiru to kimega iria to na boige bichuria madonya na watera e iria na yo mito kumata onya ne meino e arizo mito kumata onya ne dazi e sagero no de kumata onya ne dandi riga babu aje kwandi riga babu mi abagatera aba murabaitu gatera akabaitu gatera go lero lero litukolina aba keni baitu lero bali nei karibu abasacha toralia matoke ijene sento bwikwa mapakemboga aje babu mintu babu minto aje kwandire igaba babu minto aigutenda tene nei jeba aigutenda kwa nei jeba kariba na baira babire este kiterete njona ko batebia marieta mobe ange Steve Nyatigo kambanane chinokia rikatel chigo jase